Kweli namshukuru Mungu. Hakika. Katupatia kila kitu. Kanipa mume mzuri. Mke mzuri pia.
Nafurahi sana nikikuona muda wote kitabasamu. Usijali mke wangu. Kweli? Hakika. Ila nahisi kuna kitu ambacho kimepelea kwa upande wetu. Kitu gani mke wangu? Unajua tangu daktari ameniambia kwamba sitopata ujauzito, nimekuwa na hofu kweli. Ah, mke wangu. Kuwa na amani. Unajua siku zote mtoto anatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayepanga atupe mtoto kwa wakati gani. Ah, ni kweli daktari anaweza kaongea hivyo na tukaamini kuwa huwezi kushika mimba. Ni wangapi walikaa muda mrefu pasina kushika mimba, pasina watoto, lakini mwisho siku alipata. Tuendelee kuvumilia. Ila moyo wangu una hofu sana. Kwa sababu ameniambia sitoweza kabisa kupata mtoto. Na unajua familia ni baba, mama na watoto pia. Natamani tungekuwa na mtoto. Akipita hapa anakuja na kushika miguu. Ananikimbilia. Lakini kwa upande wangu inakuwa ni ngumu sana. Kuwa na amani mke wangu. Mwenyezi Mungu amekupatia pesa, mali. Unaonaje ukaongeza mke wa pili? Hebu subiri mke wangu. Nahisi kama sija kuelewa. Unamaanisha nini? Ninamaanisha uongeze mke wa pili. Na imani huyo atatupatia mtoto. Mke wangu, ulifikiria nini? Hivi unafikiria swala la kuoa kuongeza mke wa pili ni jambo dogo? Sio jambo la kawaida. Lazima tukae chini tutafakari. Hivi unajua ukiwenza kweli wewe? Ama unaongea? Unajua ni bora uoe mke kuliko kusikia tu umepata watoto nje. Utakuwa umenikosea mimi pamoja na Mwenyezi Mungu. Na pia kuhusu mwanamke, niachie mimi. Nitakutafutia mwanamke. Mwanamke gani huyo? Kuna rafiki yangu mmoja ambaye tulisoma naye. Ni msichana mzuri, mpole, ni mnyenyekevu. Na imani hata unisumbua. Atakufaa mume wangu. Mke wangu, je, unafikiri huyo rafiki yako ukimwambia anaweza kukubali kirahisi rahisi? Na imani atanielewa kwa sababu sidhani kama atakuwa na mchumba. Nikimpelekea swala hili atanielewa. Mke wangu, kwa kuwa umeongea na unamaanisha, kama umefikiria vyema na ukaona kuwa ni sahihi kufanya jambo hilo, basi sawa. Asante mume wangu kwa kunikubalia. Usijali mke wangu. Ndiyo dadangu, habari za siku? Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Ndiyo ndiyo, naona umeadimika kweli. Ni kweli kabisa kakaangu, mambo mengi. Siku zote nikirudi kazini nategemea siku moja niambiwe wifi amekuja hapa, alikuja kututembelea, lakini hapana.
Ni kweli kabisa kaka unavyosema. Unajua mambo yamekuwa ni mengi na unajua muda sio rafiki kwa hivyo tunakimbizana nao. Ni kweli kabisa sikulaumu dadangu maana wakati tulikuwa nao huu ni wakati wa kupambana. Ndio. Sasa dadangu nimekuja kwako. Uende ukashangaa mbona ghafla hivi. Usishangae dadangu ni mambo ya kawaida tu. Ila kulikuwa kuna jambo muhimu sana ambalo nimeona nije angalau uweze kunishauri. Dada, unafahamu fika kakako umri umeenda. Nina takriban zaidi ya miaka 4 kwenye ndoa yangu na hatujabahatika kupata mtoto. Na kwa bahati mbaya zaidi wifi yako hivi karibuni daktari alithibitisha kuwa hana kizazi, hivyo hana uwezo kushika mimba. Ilituhuzunisha sana na tunisikia vibaya kwa kweli, lakini yote tunamwachia Mungu. Wifi yako alitafakari kwa kina akaikosa furaha, akaisi kabisa hatutokuwa na amani, pengine ndani hatutojisikia vizuri, maana nyumba ni watoto. Akaja na wazo kwamba kama kuna uwezekano niwezi kuongeza mtu wa pili ili atupe furaha kwenye nyumba yetu pindi atakapokuwa ametuzalia mtoto. Na huyu mke ni rafiki yake kipenzi, ameona ndio chaguo sahihi na kuwa mke wa pili kwa maisha yetu, kwani ni mtu ambaye anamfahamu, alisoma naye shule moja, kwa hiyo amemridhia. Na pindi atakapofanya naye mazungumzo akakubali, basi ameona kuwa ni sahihi kuwa ndani ya nyumba yetu. Sisi dada, wewe unalionaje? Papa, mimi kwanza nisiri kuona. Ni pole sana kwa changamoto, maana hii ni changamoto. Ni kweli nahitaji kusaidia. Lakini sasa wake wawili wana changamoto sana. Wana changamoto sana ukiwengi. Ila haina namna. Lazima upate mtu. Hata mimi wakati nakuja pale, nilikuwa napenda sana kutana na shangazi pale. Ananikimbilia kimbilia, ananisumbua. Lakini haikuwezekana kwa hivyo. Ila nisingeweza kuzungumza kwa maana swala la watoto ni Mungu mwenyewe ndiye anayefanya. Na hata hivyo nilivyoongea nilionekana mbaya tu. Tuna wivu akionekana mbaya sana. Lakini kwa kuwa ameridhia yeye mwenyewe, basi mimi niseme tu kaka. Natakiwa kufanya jambo na mimi kwa upande wangu nimelipokea kwa mikono miwili. Jambo hilo na ulifanye kwa haraka. Maana umri unaenda, unaelekea uzee sasa. Nashukuru sana dadangu. Maana nilikuwa na wasiwasi sana kufanya maamuzi. Kuna vema nije nikushirikishe, wala uweze kunishauri. Hivyo, basi, nitalifanyia kazi dadangu. Nashukuru sana. Asante. Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Maana ni muda mrefu sana tujaonana. Mimi nipo, ila wewe ambaye umeolewa, yani umejificha hata uonekane. So najua bado natumikia ndoa. Vipi wewe, umeshapata mchumba? Mimi ndio wenye bahati zenu, si wengine bado. Usiseme hivyo. Muda wako utafika tu. Inshallah. Kiukweli, ndoa zina changamoto sana. Zina furaha, zina karaha pia. Kila kitu utakikuta ndani ya ndoa. Lakini naamini Yara wewe una furaha. Maana sio kwa mjengo huu. Unakosaje furaha kwa mfano? Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyonipatia.
Ila nina changamoto kubwa sana kwenye maisha yangu. Changamoto gani? Nilienda kupima. Daktari akaniambia kuwa siwezi kushika ujauzito. Kwangu limekuwa ni pigo kubwa sana. Nina hofu. Moyo wangu unaogopa. Kikubwa zaidi naogopa pale ambapo mwanaume pengine labda atahitaji mtoto, ataoa mwanamke ambaye mimi simfahamu. Sijui tabia zake. Aje kunisumbua huko ndani. Naogopa kweli. Ara. Mbona unakata tamaa mapema sana? Yeye daktari ni nani? Ni Mungu. Subiria wakati wako ukifika utazaa, lakini eti daktari ni binadamu tu kama waweza akakwambia tu uweze kuzaa. Sio kweli. Mimi sitaki kuamini kuhusu hilo. Ni miaka 4 sasa nikiwa katika ndoa yangu. Hata kama ikiwa mimi wote nakaa miaka 10 na hawazai. Yaani mimi 4 michache sana. Relax basi, vumilia. Ni kweli rafiki yangu. Natamani mume wangu angeoa mwanamke ambaye namjua, mwenye heshima, hekima na busara. Okay. Nimekuita hapa nilikuwa nina ombi moja. Jemi, wewe ni rafiki yangu kipenzi. Nilikuwa ninakuomba uweze kunistiri. Sijaona mwanamke mwingine isipokuwa ni wewe. Ninakuomba Jemi, uweze kuwa mke wa pili. Mimi. Unajua wewe unapenda sana masiala. Niko serious. Ninachokiongea ninamaanisha. Wewe utakuwa mwanamke ambaye ni sahihi kwa upande wa mume wangu. Kwa sababu wewe ni mzuri, una kila kitu, una heshima. Kwa tukiishi pamoja, hakuna kitu ambacho kitasumbua. Na kuomba, naomba unisaidie. Hello, upo serious? Ni stili kwa hili mwezio. Anu, umenipa wakati mgumu sana. Nitakujibu. Kwa sababu kuingia kwenye ndoa sio kitu cha masiala. Hususan ukiwenza, unataka moyo sana. Yaani hata sikumalizi kila nikikutizama. Sawa, nitakujibu. Nipe muda kidogo. Okay. Na imani ukiwa tayari utakuwa mzuri zaidi ya hapa. Utakuwa unapendeza. Si unamjua mume wangu ni mtu wa dini? Kuwa na amani. Hapa ni nyumbani kwako sasa. Sawa dada. Nashukuru. Unajua wewe ni ndugu yangu. Rafiki yangu. Mdogo wangu. Mke mwenzangu sasa. Na imani sijachagua chaguo ambalo sio sahihi. Nashukuru dada. Unajua wanawake wachache sana wenye moyo kama wako wako. Lakini naahidi sitaenda kinyume na wewe. Kweli? Nalipenda tabasamu lako. Natamani liwepo milele. Tumpe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayeleta kila kitu, amani, furaha. Kwa sababu kama uliweza kukosa wewe, kwa nini mimi nipate? Lakini yote inawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Usiseme hivyo. Kikubwa ni imani tu. Nadhani hautoniangusha. Karibu. Hapa ni nyumbani kwako. Kwa hiyo
kuwa huru. Usiseme nyumbani kwangu, ni kwetu sasa wote. Oh, ni nyumbani kwetu sasa. Kikubwa tu ni matumaini katika nidhamu, heshima. Sina hofu na wewe. Karibuni jamaa. Asante. Shikamoo. Marahaba. Karibu. Za saizi? Salama. Karibu nyanya. Asante. Nyanya bei gani? Nyanya 4,200. Mbona hivi? Kitunguu? Mie. Na nini? Ukiwe na nyongeza hapo sijali. Hapa ndo umefika hapo. Bei gani? 500. Atoke. Asante. Haya, asante. Haya, karibuni tena. Haya. Hapana. Na baba. Hiyo haiwezekani. Bwana. Unamwita sasa.
Tuendelee kula. Kula mme wangu. Hiki chakula mbona kitamu hivi? Amepika nani? Kazi ya mdogo hiyo. Wow, mdogo. Hongera. Hapana, nilikuwa mtu. Tamu, mlikuwa wapi? Non, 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 hakika nimemchagulia mume wangu chaguo ambalo ni sahihi. Kwa nini unasema hivyo dada? Je, mimi mdogo wangu? Unastahili sana kuwa katika nyumba hii. Umependeza. Una maana nimependeza kuwa hapa? Kwa sababu utaleta furaha ndani ya nyumba hii. Dada, usijali kuhusu hilo. Na ndio maana hata leo nimekaa hapa kukupendezesha na hivyo leo zamu yako. Dua zako ziweza heri dada. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Na mume wetu atakuwa na furaha. Kwa hakika mume wetu anatupenda. Sijaona hata kasoro kwake. Anatupenda sana.
Vipi lakini ushapika? Sasa najua mimi dada yako. Nishaandaa kila kitu. Kwa utaka kunishinda eh? Mimi mume wangu anione mvivu, si ndio? Hapana. Mume wetu anatupenda sana. Vipi? Umeyapenda mazingira hapa? Yaani kiukweli dada. Hapa nimepapenda. Ni pazuri. Sijaona hata kasoro. Sawa. Kuwa na amani. Hapa umefika. Ah, wow. Mzima lakini. Mzima takwambi. Mzima umeshindani. Mbani takali. Eba. Furaha iliyoje sasa? Mimi sasa ni mjamzito. Nakwenda kumletea furaha mume wangu kipenzi. Ilikuwa ndoto ya mume wangu kupata mtoto. Mimi ndio kila kitu sasa. Ndani ya hii nyumba. Nahisi mimi ni mtu wenye matunda. Ni muda wangu. Mke mwenza akae pembeni. Ndiyo mke wangu, habari za hapa? Ni nzuri. Unaendeleaje? Namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi? Mbona leo mapema? Leo nimebahatika kurudi mapema. Unajua hakuna foleni. Ndio maana niko hapa muda huu. Karibu. Asante. Hapa ni nyumbani kwako. Nakuona kama haujachangamka leo. Hapana, niko sawa. Sawa? Okay, na mke mwenzio anaendeleaje? Atakuwa yuko chumbani. Ah, okay. Basi sawa, mimi nashukuru kusikia hivyo. Wow. Mke wangu mimi huyo. Nimekuja bila hata kuniambia. Karibu. Sikia hapo, utaumia. Basi sikia tukae. Ibana tena hapa. Niambie. Sina msemo, nimechoka tu. Unaendeleaje? Sijambo. Naona mambo yanazidi kuwa mazuri. Eh? Naona leo mapema. Naona angalau kana kuwa kuwa. Unajua leo hakuna foleni. Ndio maana nimekurudi. Karibu teta baba. Nawe karibu teta mama sasa. Yaani akija mtoto wa kike, nitamwitia jina mimi. Akija wa kiume, tumuitie jina wewe. Nilikuwa napendekeza kuwa akija wa kike, jina litoke kwa bibi mkubwa. Au unaonaje?
Mama nimechoka. Niko sawa. Mbona tunataka kupumzika? Unalinga hii kwanza mwako. Basi sawa. Mtangu baadaye kidogo. Sawa. Na kuona malikia wangu. Umenyosha miguu tu kama kambale. Yaani umeshindwa hata kuosha vyombo. Vyombo vimejaa jikoni vichafu. Kweli? Umelala tu, umetulia, huna hata shida. Unavyoongea unajisikia aibu. Yaani wewe ujauzito wako umeona kama ni ugonjwa sasa. Unashindwa hata kuchukua vile vyombo ukaweka, ukakaa ukaanza kuosha. Kuna mtu atakusema, hiyo mimba sio ugonjwa, unaweza ukafanya kazi zako vizuri. Umelala tu huna hata shida. Kama mimba sio ugonjwa basi ungebeba wewe. Unasemaje wewe? Mbona unashindwa kuwa mstaarabu? Kuwa mstaarabu au staarabu unayojua? Mimi najisikia vibaya naumwa, vipi naoshaje? Kwani nakaosha mwenyewe nitafanya? Mbona unajiona kama siku moja ushindwe kuwa? Vipi wake zangu? Kulikoni? Hebu nipe simu yangu bwana. Hivyo. Mimi wangu, mimi najisikia vibaya kama hivi. Ananiforce mimi nikaoshe vyombo. Na namuomba basi nisaidie tu leo, afu kesho nitaosha, hataki ananiforce. Ala mke wangu, unachokifanya unakosea. Hebu mwangalie mwenzio. Hali yake ni ile pale, mjamzito. Mbaya zaidi anaumwa, hajisikii vizuri. Kwa nini unamlazimisha akaoshe vyombo? Kama ni zamu yake, atafanya wakati mwingine pindi atakapokuwa yuko sawa. Hii sio sawa mume wangu. Haimaanishi kuwa mjamzito ndio ushindwe kufanya kazi. Huu sio ugonjwa mume wangu. Ala, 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 please. Hebu fikiria. Kama ungekuwa ni wewe umebeba ule ujauzito. Tena unajisikia vibaya. Uambie ukaoshe tena vyombo. Ungejisikiaje? Unamuendekeza. Huyu ana uwezo wa kufanya kazi vizuri. Kama sipo mimi anafanya nani? Nani atamfanyia kazi zake huko ndani? Kama unamsikilize. Mume vile vyombo. Uzo hajisiki vizuri. Hebu twende. Chukua simu yako. Bebe. Ah, dada. Ndio kaka. Nimekuja kwa mara nyingine tena. Karibu. Ah, dadangu. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Mke mdogo Mungu amejalia. Kwa sasa ni mjamzito. Hongera sana kaka. Asante sana. Kwa kweli ni jambo ambalo limenipa furaha sana. Yaani hata nikiwa kazini
natamani kuwahi kurudi nyumbani haraka sana ili tu nifuatilie maendeleo yake. Ila kwa bahati mbaya sasa hivi nikirudi pale nyumbani kuta hali ambayo si ya kawaida. Wameanza kukosa maelewano na hata sijui tatizo ni nini. Ukiwauliza hata sio tatizo la maana sana, utasikia tu sijui huyu zamu yake sijui hajaosha vyombo, sijui hajafagia, hajafanya usafi. Yaani wala sio kitu cha maana sana. Na nilalamikiwa zaidi hapa ni huyu bi mdogo. Yaani nashindwa kuelewa. Sijui ni huyu mke mdogo hali alikuwa nayo ama huyu mke wangu mkubwa pengine ameanza kujisikia vibaya na muona mwenzia amebeba ule ujauzito. Hali ya kuwa tulikubaliana lakini. Sasa dada, kama unavyojua mimi kakako huwa sipendi kuongea ongea. Huwa najisikia vibaya sana. Nilikuwa naomba upate muda uje angalau uongee nao wifi zako. Waweke chini, ongea nao ili kila kitu kiweze kwenda vizuri pale nyumbani. Ni hilo dadangu. Kwanza nikupe pole kakangu. Asante. Ila haya mimi niliyajua. Niliyajua kabisa. Yaani nilijua haya yatatokea. Maana watoto wa kike hawawezi kukaa sehemu moja wakaelewana. Sio tu kwa sababu umewaoa. Hata ungekuwa hujaoa, watoto wa kike wakikaa pamoja lazima watagombana. Sembuse wao wanashare mume, wanakaa nyumba moja, wanapika pamoja. Kugombana ni lazima. Na yaweza kuwa ni huyu mdogo ndio mwenye shida. Maana siku zote wakiwa wadogo wanatamu sana. Na hivyo alivyojua changamoto ya mwenzie, anaweza akatumia hiyo sasa kuwa fimbo ya kumwadhibia. Lakini wasikupe shida. Mimi ni mwanamke mwenzao. Nitapambana nao. Mimi nitakwenda kule, nitazungumza nao, nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Basi sawa dadangu, nitashukuru sana. Haya basi, mi dada ni kuwache kwa sababu kuna sehemu niko na wahi. Pole kakamu. Haya, asante dadangu. Pole sana. Haya. Ndo ukubwa huo. Haki ya Mungu. Shangazi tunamtaka, lakini changamoto tunazipata. Mimi nimekuja hapa kujua jambo moja tu. Kakaangu Hansi alikuja nyumbani kwangu kaleta malalamiko kwamba nyinyi mnagombana huko ndani ya mwelewani, yani mnapishana tu. Na sijui kwa nini mnagombana. Na nyinyi ni marafiki ambaye mmesua pamoja. Na najua kabisa kakaangu hapendi maana hapendi kuongea. Kakaangu ni mtu wa amani sana. Kwa nini mnagombana? Na wewe ndio ulimshauri kakaangu aoe. Nyinyi ni marafiki. Mmesoma pamoja. Ukasema kwa unamfahamu huyu vizuri. Unahisi kwamba ataleta amani kwenye nyumba yenu. Tulitegemea wewe ndio utakayeleta amani ndani. Lakini wewe ndio umekuwa kwanza kuvunja amani. Mimi sina neno na wala sina tatizo lolote. Mimi ndo nilimkaribisha huyu mke mwenzangu. Tunaishi kwa upendo. Nitakabiliana na changamoto ambazo zinajitokeza. Nimekubali kwa yote. Kwa hiyo mimi sina shida ifi yangu. Niko sawa tu. Wifi, sisi sio maraika.
eti tukae tusigombane. Sisi ni wakina nani? Hivyo vyombo vyenye kabatini vinagongana. Itakuwa sisi. Mimi naamini hali itaisha tu, kila kitu itakuwa sawa. Haina haja kugombana. Hali uliyokuwa nayo haihitaji kufanya fujo. Inahitaji utulivu sana. Wanawake wengi usingizia mimba kwamba zinawapa jeuri. Ila si kweli. Ni wewe tu. Mimi sai kuamini kwamba hali hiyo inakufanya jeuri. Lakini yote kwa yote, ninachoomba amani kwenye hili. Mimi sina tatizo lolote. Mimi ndo nimemkaribisha yule mke mwenzangu kwa upendo na amani. Kwa hiyo sunamwona yeye anaongea jeuri zake. Mimi sina tatizo, niko sawa kabisa. Na kuahidi kila kitu kitakuwa sawa. Na wewe unaniahidi nini? Nimekuelewa wifi. Nisamehe. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Mimi niwashukuru. Napenda muendelee kuishi kwa amani. Ningependa mpeane mikono ili kuonyesha kweli mmesamehe. Mpe mkono vizuri mwenzio. Kumbatia nene. Jemi, wewe kwangu ni zaidi ya rafiki. Nakupenda na ninakuthamini pia. Nakupenda pia. Ila nina hofu nitakuwa mbali kidogo na wewe. Unamaanisha unataka kukaa mbali na mimi? Hapana. Mimi kwa sasa ni mchumba wa mtu. Na hivi karibuni naenda kuolewa. Mama. Kabisa? Nenda kuolewa na niacha mimi mtaani. Sikuachi.
nikiwa niko nyumbani kwangu, usiache kuja kunitembelea. Kwa hakika watu na bahati zenu. Unaenda kuolewa, unanecha nini mtoto sasa? Sio bahati. Hata wewe muda wako ukifika, utaolewa. Basi usijali rafiki yangu. Hata hiyo ndoa yako sio sababu ya sisi kutengana. Mwenyezi Mungu akijalia kwenye ndoa yako nitakuja. Hata kwako pia nitakuja. Hilo ndio jambo zuri. Nakupenda sana rafiki yangu. Nakupenda pia Ala. Basi ukienda kwenye ndoa yako kwa hakika mtunze sana mume. Nakuomba tusije tukaachana. Kwa mimi nakupenda sana. Nina furaha unaenda kuzalia mtoto. Hakika ndio furaha. Nakupenda kwa mimi. Kweli wewe ndio mtu ambaye sijui nilikuwa wapi. Kwa nini sikukujua mapema kabla ya kumjua rafiki yako? Na mimi sasa hivi nilielewa. Kweli, eh? Ah, unajua nini? Mara nyingine naona vile sikuchukia hivi. Unajua kwa nini? Kwa sababu tumebebea ujauzito. Ila usijali, asikushughulishi. Kwa hiyo najua naumia sana, ila wewe asikushughulishi. Puzi yetu. Mfupi mimi nitambua kila kitu mwanangu. Kwa nini upo na hali hili? Kweli. Najua siwezi kumsema sana mabaya, lakini basi tuache. Ni kikubwa kama kwa hiyo ndo rafiki yake pekee. Na hiyo chaguo ambalo amekuja.
binti. Kwa mdo wote tangu ulivyoamka una kazi moja tu ya kufagia. Mimi nakuuliza ha? Kuna kuosha vyombo, kuna kufua nguo za mume wangu, kuna kupika mpaka dakika hii mimi na hali yangu nina njaa. Vipi kwani? Hivi Jemi mbona unikosea heshima? Yaani unaongea vile ambavyo unajisikia. Nikufanyia kazi zote humo ndani. Wewe umelala. Si ndio nataka? Sasa unataka hizo kazi afanye nani? Kuzaa kuzai. Humu ndani kazi usifanye. Unataka kufanya nini? Funga kauli zako. Sema naomba funga wewe mdomo wako. Unadhani kubeba wewe uzito mwana wangu kunaweza kupata mtoto? Unabeba mimba na mtoto usipate. Unaenda kwa kitu gani? Kuwa na heshima. Ukumbuke mimi ndio nimekuleta humu ndani. Shika adabu yako. Uniweka humu ndani ngapi? Kwa hiyo kama ulinileta, mimi ndio nifanye kazi yako. Yaani mimba ni bebe, nizae mimi. Kazi nifanye mimi, mimi sio mfanyakazi. Wewe ambaye ni mtu usiyetoa matunda, hiyo ndo kazi yako. Kufua, kufagia, kuosha vyombo, usafi pia ndani. Na kulipikia mimi nile, mimi na hali yangu natakiwa nikae na njaa. Unakosea. Tena unanikosea vibaya mno. Nikufanyia kila kitu unachotaka. Sasa ujauzito. Hapo hii mimba. Wewe isimanga sana kwa sababu dalili hujajaliwa tu. Acha watu na vizazi vyetu tuzae bwana. Kwa hiyo ndio kuna nauli kwa mwenye kwenu.